niaje mtungu ya otherwise. Mazi ni nini? Hii mkebe yako inaniharibia business. Hii sasa ndio simu. You can email na iko na kamera, unaweza chat na inakamna 1.5 GB free data na inauzwa 6499 bob only. Chukua, nimekupatia bure. Nikukute na simu mkebe tena. Get the Alcatel T-Pop smartphone retailing for only 6,499 Kenya shillings with 1.5 GB free data. Available at all Safaricom shops countrywide.